Yes, what? Ah, babe. Who is she? Babe. Seriously. Ati babe. Apa ndo tumefikisha na? Shut up. Nakuuliza hivi. Huyu ni nani? Wewe ndo nani? Eh? Ebu? Nakuambia hivi. Wewe unijui wewe. Yani wewe unakongo umenifikisha hapa. Tulianzana na wewe kitambo lakini umeanza madharau, si ndio? Ongea, naongea na wewe. She's my She's not. Acha kuniangalia mikono. She's my cousin. Okay, continue holding your cousin. Excuse me. Cousin who? Me or her? Who be the cousin? Nani cousin? Sasa. There's no need of. Talk what? It's okay. For your own information, I'm the bae. The rocking bae. Yes, bae. You are rocking foot on horse. This be my babe. It's okay, what? Yes? Where are you going? Huyo ni nani? Acha nikwambie. Si Ben nimekwambia ni Ben. Nisha kuexplain ya. This is my baby. Huyo nani kazi? Umesikia wewe ndo kazi? Mimi ndo baby. Nani kazi? Yes. Ebu ngaze vipi? Ebu nani kazi? Umexplain ye. Tulienda na wewe Mombasa, nimwambie. Mwambie. Yaani hata tulienda naye Mombasa. Tulienda Russia na mshaanza madhara. Russia nini? Tulienda naye Mombasa. Na ukiona wazungu. Yes, wewe huyu ni babe. Ebu niwekelea kofi. Ebu jaribu. Jaribu. Unikute pole. Huyu ni nani wewe? Wewe usiniharasie babe. Huyu ndo my husband. There is no need. Hapo ni babe. Kuna mume ni yeye. Nitakumua hizi vitu kama moja kwa moja. Unaona tunafanana. We rhyme. Hizi mabitu nimeweka kwa hizi vitu vya kujazimua moja. Wewe unijui wewe. Ndio maana tuko sawa. Wewe ni kazi, mtulia tu kwa kazi. Mimi ndo pei. The current one. Tutaonana. Tuone nani mbaya. Nimekumark. Santi kwa ni kunimark. Bye. Wewe ndo wewe. Sasa. Ah, ni nani huyo? She's my cousin. Cousin Mara, babe. Babe, isko na mchezea. No worry. Babe, isko na niplay. It's over. It's over between who and who? Between me and your high view. Nah. Babe, that's not what I'm saying. Okay, let me watch any phone. Watch out. Sema wa right. Ah, babe. Lakini hii place babe iko tu poa. Iko so cool. Breeze, ka cool breeze, kana cha ka cool breeze. Ka cool what? Ka cool breeze. By the way, nini? Babe, ndo umeniambia. By the way, nini? Nikusupu sana in fact that breeze. Kaile mti na bei nakaa. Sorry. Agree. Babe, kuniliko? Ten. Kuniliko? Apana. Sorry. Love you. So, just cuteness. Aki. Kuna. Aki. Ani guwa uga ka. Kila sabi nasemaga hivyo. Kwanza, babe, tunaenda salon. Salon. Babe, mesaha umelea locks. Atakama. Una dress ili ya kuja. Nafika skiza, skish. If you have enjoyed this video, subscribe for more of our videos.